Kuma kila siku. Kwa 24 hours Mungu ni mlinzi wangu. Mnasikia? Wengi wasingishwa mnajua mimi. Mimi ni mzee sitaki uongo. Huyu kijana. Huyu kijana. Tangu 1992 aliunda pesa bandia. Wakati alikuwa mtoto namna hii 1973-74 wakati akisoma banda la ziwa anaitwa Garote, alikuwa mwizi sugu ya rapa na kalamu. Ya tatu, kama ilikuwa bana baba 1995 serikali ya Moi KANU ilikuwa imeanguka, kweli uongo baba? Baba aliokoa inji, ilikuwa imekataliwa na IMF na World Bank kwa ajili ya pesa ya huyu kijana aliiba. Huyu kijana mimi ni Monandi asili. Hawa ni mji wa Kale na kabila yote wa Kenya wako hapa. Na mimi nataka hakikishia baba leo na tunia mzima ya kwamba hata president yetu mtukufu Rais Kenyatta na mama yake Ngina, ya kwamba wazee wa Kinandi hawajui Ruto alitoka wapi. Turn this one. Your Excellency, sir. Ruta bana Munandi. Musikia leo. Ninapo zungumza hapa. Wa ameingiza watoto wetu kina Henry Rotich alisoma Harvard University. Kwa masaibu ile abana onekana. Tigiria apatia Henry Rotich, minister wa finance, imetubwa kwa rubbish pit. Ajulikani alisoma, kwa ajili alitumia kuiba pesa ya inji. Na nyinyi wananchi watukufu wa Kenya, vijana kwa kina mama, mujihadhari jameni, musilale nyumba ya muuni. Chanza nyumba ni kwa baba na mama peke yake, muziingie nyumba ya wauni. Chuzi hata mbeleni akiwa mtoto yule baba alimutigilia, alimuchapa, alipiga baba yake. Baba amepiga kina waheshimiwa marehemu Jasire. Chuzi naita Eugene mama alipoenda Ulaya anatangaza mwili ya mama yule alitusa. Mwili wa mama labda mwenda wasimu waseme, au mnyama yule amezungumza mstuni. Sio mtu iko ajili tumamu nasema mama. Kweli uongo? Baba, nataka ambia wewe ya kwamba Kigeti ni yako. Baba yako alisema 62 Kenyatta tosha. Chuzi wewe uliona msukosuko, KANU imetunyanyaza, ukasema Kibaki tosha. Sasa jameni, Uhuru mwenyewe amesema Raila tosha. Sisi kwa inji hii
Tangu Kenyatta ajukue usukani 2013. Hatujasikia mtu amepotea amenyongwa na Kenyatta. Hatujamwaga tamu. Chameni. Huyu kijana anapiga kibua. Huyu mama kijana kweli anapiga kibua. Anatakia nini nyinyi? 2017. Akasema, akazunguka North Rift na makansela, na masenators, na makabanas wa North Rift. Akasema musipande mahindi. Alisema musipande mahindi, panda ovacado. Alisema mulipanya agreement na serikali ndio mupande mahindi. Ni ajabu saa hii. Yeye analia, anasema ati yako na hasira, watu iko na njaa, iko na tabu, na yeye ni tabu number one. Yeah. Chuzi anakimbia Mombasa. Yeye ni sikuota kutoka wasingisho. Sikuota bande wa Elgeyo Marakwet hapo, shamba ya Jagir. Sikuota bande wa Noro, shamba ya yule vice president wa tatu. Sikuota bande wa Laikibia. Hako sikuota bande wa Taita Taveta. Sasa atasoli tabu yenu, hawi yeni sikuota kwanza. Nani sikuota number one? Nani sikuota number one? Ataweza kusaidia nyinyi? Atawasaidia kweli? Mimi ni mzee wa mwaka 81. Karibu nasema najua kutoka bahali. Wakati nililia 2015, nikasema ya kwamba heri kukufa kuliko kuishi Kenya. Kwa mkutano wa maseneta saba ukumbi wa Eldoret, nilisema na sababu. Munasikia? Niliona vile huyu kijana anapopeleka inji, anapotanganya president, mpaka sasa inji tuko namna hii. Poleni wananchi, mutulie. Wale watakuja kuwasaidia ni baba na mama, hakuna mwingine. Thank you.